Amjambo na bunge. Tuko na jambo. Bunge la wananchi nguvu mashinani. Nafahamu najua hizi vitu kwa wengine watajiuliza nini wana bunge kama tumetoa sadaka. Bunge la wananchi na mwezi jipu. Nikisema bunge na bunge na wananchi tunasema nguvu mashinani. Bunge la wananchi nguvu mashinani. Bunge la wananchi nguvu mashinani. Kwanza unajua bwana, sisi hatuongeagi mingi. And that is our nature. In fact, we are very grateful. Mawale, mama mdeshi wetu wale wenye walienda, alikuwa nao hapo ndani. Kambuli ni kubwa sana. Kongole. Kongole. Na bunge wote, the entire bunge fraternity, tumewashukuru sana. It was a very good one. It required maximum cooperation. All in all, I don't have much to say. So naongea zaidi. Let's join hands together. Tushikane pamoja. Kama kuna yule anafeel angekuwa part and parcel of that welfare, si tumeacha mali zetu, not conversant na hii, na maybe the procedure or maybe the process. Tafadhali sikia chini, kuna kitu kimeharibika, tu amend sasa. Yale ilikuwa kwa hapa, wengine waliona sasa zingine wazoea, iliweka kisuio kuingia kwa welfare and then to accommodate everybody. Hii welfare tungeanzisha hapo mbaya awali, na tungekuwa na lot of seriousness. Saa zingine tungepika and then to our able leader Dr. Honorable Babu Owino, tafadhali tupigie Babu makofi. Amongst wale waheshimiwa tume kuanga nao, there are others when you are all, they've always pretend that they are part and parcel of us. Kuna wale hawakusimama na sisi in the hour of need. Tulipiga simu all over. Tulipiga simu wapi. But Honorable Babu Owino, together with our sitting MCA, they did a very good job. As time goes by, tutawaambia nani alifanya nini na nani alifanya nini. Nasikia tu propaganda mingi ati yo MCA hakuna kitu alifanya. Mimi nawaambia. Kuna so many things that zilikuwa zinafanyika behind the scene. Na tunge involve everybody. There were so many things that were happening behind the scene. Chini ya maji. Tafadhali. The medical support. We had to offer the medical support. Kwa wale wenye walikuwa na majeraha, wale waliumia, lazima tungepatana nao, na pia walikuwa na masharti mingi. Na si mbaya, hata kama ingekuwa mimi, hata mimi lazima ningeweka masharti mingi. Unaona? Bana, hii media kidogo, mimi yangu msishike kidogo. Mtafanya, mtanizuia nikose kupata kazi. Mimi nikionekana kwa online nakosa kazi. Msiweke yangu. So majamaa, Mr. President, kuna so many able leaders wenye kujaribu kuwa contact, kulink na wao. But hawaku fanya tena vile walikuwa. Walisema, oh, you know, we can do this, but at the end of it, hawakutimiza vile walikuwa wafanya. So, and there's one leader called Kafwa. Huyu mheshimiwa anaitwa Kafwa. This leader,
amesimama na sisi in so many occasions. Hata hii ingawaje saa zingine ile kidogo ako nayo anakujanga na kupatia mbea bwana nyinyi fanyeni msaidie na hii. The same applies to Magoba. Magoba alitusaidia. Magoba alitutolea pesa ya medical bill ya kuwale watu kuenda clinic 7,500. Magoba ametupatia another 5,000 mimi ya juzi tena hao watu wawili kuja ku. Unaona? Tena Magoba alitoa ile team ya kina smart the first lot wakitolea kuna pesa alitoa tena. So we have to give credit where it's due. Babu Owino, I hope meambiwa hiyo that breakdown. Alikuja hapa yeye mwenyewe akasema akatoa 60, akatoa 50, akacheza na wale sisi tulikuwa tunajua vimalicheza sijui ni ngapi, yaani mimi sijui hayo siwezi endelea. Ndio maana nilikuwa bro, acha kunishika na record bro. Ndio maana mimi nawaambia we have to appreciate. Na wana